tunahuzunika tu ni mtoto hakusurvive na alikuwa amegrow, lakini hello, hello, beautiful and handsome one. You're so doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Sanjibi. And thank you so much for the turning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, thank you. Remember to subscribe, like, comment, and share my videos so you can reach 100k subscribers. Na kama kawaida mwenye kwenye makamera si mwingine ila ni DJP, mfike kwake pia mweze kusubscribe. So guys, daktari aliweza kutuelekeza akatuambia like Tarua kwa hospitali na ni mgonjwa, na tumekuja moja hadi kwa moja hadi hapa VIM Medical Hospital. Nataka niende niangalie nione hali yake inaendelea aje. So guys, kudeni tukaone na tujue kama ni kweli ako katika hospitali ama si hospitali. So mimi naitwa Angie, kuna mgonjwa wetu aliletwa hapa. Anaitwa Karo, sijui kama unamfahamu. Mwenye boli ilitoka. Kwa hivyo daktari yuko katika hii room. Haya, shukrani sana. Mimi naitwa Angie. Kuna mgonjwa ambaye nilisikia aliweza kuwa admitted katika hiyo hospitali. Anaitwa nani mgonjwa? Anaitwa Karo. Check from our system. Caroline. Yeah, Caroline. Caroline aliletwa jana usiku. Kwa admitted hapo huko kwa ward. So unaweza tuwa leo tuende tukamuone. Sawa, nitawapeleka tu. Alafu maswali yote yenye mko nayo naweza niuliza, tutawajibu. Sawa, utashukuru sana. Kwa tunatafuta hapa. Karo aliletwa jana usiku. Na sijui ni jirani ama ni rafiki yake. Inasemekana alianza kubleed. So akakuja huku. Kamwangalia, nikafanya procedures several hapo. Nikaona ball imetoka. Kwa hiyo mimba yake inaweza kutoka. Ilitoka. Mimba yake ilikuwa around 2 months. Kulingana na scan yenye tulipiga. So jana tumemweka hivi, unaona ako bed rest, anafaa kutulia hivi. Na tumempea madawa kadhaa. Sasa venye tuliona kwa picha, huyo mtoto hayuko alive. Anga juu ya hiyo bleed. Anasema ni alipigwa, so tunaita hiyo trauma. Trauma ikifanyika kwa tumbo, yani nyumba ya mtoto, mtoto huwa anatoka. So tunampea madawa. Kuna dawa tulimpea jana yenye itasaidia, ni kama ku, in layman terms ni kama kuosha. Inaosha tumbo itoke. Alafu within 24 hours tutampiga picha tena tuone kama kuna damu imebaki huko. Tutafanya procedure fulani inaitwa MVA. Nyinyi mnaielewa kama kuosha tumbo. So kama damu itakuwa bado ipo ama kuna parts yenye mabaki, tutafanya hiyo procedure. So Karo saa hii anatulia, tunamwekea maji juu amelose damu nyingi. Hii ni chupa ya pili. So by June tutamuongezea ingine tukimonitor. Sasa hii maji inaitwa hii maji inaitwa Ringas Lactate. Huwa inasaidia kama tuseme mtu amebleed, ama bleeding ya mimba kutoka, ama bleeding, any form of bleeding. This Ringas Lactate ina replace mimi nimetoka. Ina replace sasa damu. Kwa hivyo mkimpiza madawa zingine na chupa nyingine atakaa better na umbo yake itakuwa affected. Haiwezi kuwa affected. So hiyo dawa yenye nakwambia tulimpatia ni ya kusaidia kuosha. But sasa during discharge tutampea dawa zingine sasa za kama antibiotics yenye itasaidia infection na sishikana infection.
tutampea pia madawa zingine za kuzuia bleeding, further bleeding, na kumonitor tu tukiangalia vitals kama pressure hizo. Lakini ukiangalia hali yake anaendelea vizuri. Hali yake si mbaya. Tukikompea na jana yenye alikuja, saizi ameimprove kabisa. Unaona hata ako awake. Ako active kidogo ukikompea na jana. Jana she was bleeding too much. Bleeding too much. She was, let's say she was almost unconscious. So we had to start off very fast. Tulimshughulikia jana vizuri tu. So apart from sisi, kuna mtu mwingine mwenye ameweza kuja kumuona? Asubuhi kuna mtu alikuja kumuona. Hakuniambia relationship na mgonjwa, but alikuja tu na akamuona na kuenda. So mi hata sikuwa najua kama ni mgonjwa, but imeweza kuelekezwa nikaambua hapa ndiye amelazwa. So mi naweza sema tu mi ni kama rafiki yake. Naomba tu nikuje ni mvisit nione vile anaendelea. Na si kuwa sure kabisa kama ni mgonjwa. So sijui kama kwenye mnaweza kubali mtu aende anunue fruits, amletee at least. Kwa sawa huku fruits zinakubalika na any food, lakini tunapatia patients wetu huku chakula. Kuna chakula wagonjwa, lakini kama relative amekuja ama kama wewe sasa, unaweza mletea matunda tu, haina shida. Na sasa kwa kuangalia kwake, hiyo chakula maybe ni mlimpea jana usiku, alikula vizuri ama hakumaliza hata? Alikula tu kidogo akaacha. Ni kama ni jua alikuwa anasikia vibaya. Lakini leo asubuhi amekula breakfast. Amekula vizuri, amekula vizuri. Nakwambia ana improve si kama jana. Juu ya hiyo dawa tulimpea, at least imetoa hiyo damu kwenye mbaki. So ni tunahuzunika tu, ni mtoto wa kusurvive. Na alikuwa amegrow lakini na kusurvive. Na sana alipigwa ama nini mbaya? Aliniambia tu ameumia. Huyu alipigwa na hawa, huyu amekuwa na issues na bwanake. Bwanake ako na watu watatu. So kapata bibi watatu, alikasirika sana. Sasa akampiga tumbo. Huyu akaanza complain sijui mgongo nini, akatoka hapo akilia. Mimi nikamadvise aende hospitali. So sikujua kama ilifikia hapo kwa mimba yake kutoka. So unajua jana aliletwa, I think ni jirani alikuja naye. So singepata hapo nielezea yani kwa undani. So alikuja tu akisema she is bleeding, it's an emergency. So we had to start off bila maswali mingi. So sikuwa najua hata nini ilihappen. But unaweza kusaidia kuandika medical report something like that. Hiyo during discharge. Time to time discharge. Tutaandika hiyo medical report. Ama kama anything report ya kuonesha venye tumekuwa tukimtibu. Ama tunaandika. Na madawa akaenda na. Kuna madawa some discharge na hiyo aende ameze home. Na atakuja check up pia after 2 weeks. Tuangalie venye anaendelea. So umejua ni lini maybe anaweza kuwa ready kutoka? Itabidi tumonita. Unajua sasa akienda nyumbani si rahisi. Unajua sasa mtu mimba ikitoka ama tuseme kitu situation kama hiyo ya bleeding, mtu anafaa ku rest, total rest. Hata kuamka kwenda choo si rahisi, aendi sahi. Tunamwekea hapo bladder, kuna pipe iko huko, tunamwekea mkojo inatoka. So maybe tuseme maybe kesho kama atakuwa hivi venye yako si mbaya sana, tunaweza mdischarge kesho. Kwa hivyo kesho kuna uwezekano atoke hospitali. So kitu yeye atafanya tu ni kuja check up, check every time. Na pia tutamweka family plan kwa sababu mimba ikishatoka, it's not advised to mama aende kupata mimba immediately. You have to give the uterus time ya kuheal. Needs to heal. So akirecover akiwa sawa, nitamuelezea tu step by step venye anafaa kuwekwa family planning, atulie kidogo. Ndio sasa kama anataka mtoto mwingine atajaribu tena, but saa hizi haifai.
juu uterus ijeheri kabisa. Akiweza rudia apate mimba inaweza toka tena. Au inaweza jitoa sasa yenyewe yenyewe tu sasa. So inafaa atulie for some period. Sasa unaona kutulia ni kuweka family planning kama ameolewa. Juu lazima family planning kwa watu wanaolewa. Alafu atatulia. Sasa akitaka mtoto after some few months ndio anaweza pata. And then hii inafai kuisha yote. Hii tunaeka hii, unaona venye ina drop pole pole. Mm. Inafaa kuisha. Itaisha around, nimeeka saa saba. Mm. Itaisha around hapo saa kumi. Kwa hivyo inatoka tu hivyo pole pole, ndio inakuanga tu hivyo. Hiyo ni flow rate. Mm. Tuna calculate flow rate. Mm. So, inategemea na the patient amebleed. Sasa simekwambia ya amebleed sana. Jana, flow rate haikuwa hivi pole pole. Jana, chupa ya kwanza yenye niliweka ilikuwa inaenda mbio. Nafungulia yote inaenda mbio. Juu ameloose down. Okay. But saa hii juu anarecover, mwili imeanza kurecover yenyewe. Tunaeka iende pole pole. Tunacalculate na time. So hii inafaa iflow for 4 hours. 4 hours. Wow, ziko pole pole kama amerescue. So by jioni, nita-assess tumuone venye yako na kupime kiwango ya damu. Kama bado iko chini, tunaongeza chupa ingine. Sasa kulingana na lose damu mingi ama ni kiasi? Ni mingi, juu. Na hiyo damu inafaa itoke juu ni mtoto. So, unajua mtoto at 2 months, amekuanga ameanza kuform organs kidogo kidogo. Mm-hmm. So, we expect bleeding to be too much. In layman's term, mnasema too much, mingi. So your bleeding ni mingi. Na unajua tumufanya pia your MVA, mani vacuum aspiration. Pia hiyo inatoa vitu zote venye ziko ndani. Hizo clots, placenta ya mtoto, inyikuwa inafibu mtoto, yote inatoa in form of down. Na wewe umejaribu kumwongelesha maongelesho, kumwambia sigive up maybe, kama daktari usikia wakati kumwongelesha hivyo, alikuwa anasema aje? Tuliongea asubuhi, alikuwa na hasira sana, alikuwa na huzuni, nilijaribu kumwencourage, nikamwambia asigive up, isha happen, next time it will be better, but alikuwa analia, alikuwa na huzuni asubuhi. So nikamwambia, things happen. Na kama imeape niko si ati, at least haijamuaffect yeye, ako sawa, kila kitu yake iko sawa. So next time, she'll try again, but mental healing will take time. Si kama kupona, unajua kama umeumia hivi, kupona ni rahisi, lakini huku psychologically, huwa inatake time for me. Ayuko mbaya sana. Nikikompea na asubuhi, asubuhi alikuwa tu analia. Okay, na kwa muangalia, naona ako better pia mimi. So, daktari sijui kama utampea time kidogo, nimuongeleshe. Kama ako anaweza ongea, kama ako ina position ya kuongea. Yeah, ako ina position ya kuongea. Naweza ongea na yeye. Umesema wewe ni rafiki yake? Ya, mimi rafiki yake. Na unajua rafiki yake yoyote kama wazazi ama husband. Juu sijepata namba ni wapigia hata. Unajua hata hao pia wanafaa wajue. Mm. Kuna patient wao. So mimi ninajua ni bwanake. Nikisha maliza kuzungumza na yeye. Nitaita bwanake. Mimi najua walikuwa nakaa na yeye. At least pia ajue bibi yake anaenda tu kwa hospitali. Akuje kujua kile kinaendelea juu. Hata ajue kama historia ya mimba mimi nitoka. Ana habari. Ana habari kabisa. So you have to tell them. So you said when a friend. Yeah. So you have to inform them ndo wakuje. Kwanza especially bwana. Wakuje. Juu kuna vitu pia inafaa tumuongeleshe. You talk to the husband. Yes. They need to talk to the husband. Sasa akiwa na yeye tuongeleshe pamoja. So, mkimaliza kuongea na patient, tutapitia huko room, mpee contacts. Kama uko na contacts za mbwana, or wazazi, any of them. Mpatie contacts so that I can tell them what has happened na wafike hospital. So, basi. Kuna maswali zingine? Anaye? Sidhani kama niko na swali zingine juu, maswali yangu yote naona umeyajibu.
na nifurahia sana juu nimeona unahudumia watu vizuri, then hauna roho mbaya hata kuangalia huyu. Naona umemtekea vizuri juu naona pia umemwekea neti huko kila kitu iko sawa. Nakushukuru sana kwa kuwa na roho safi. Huku tunachunga wagonjwa wetu. Najua environment nzuri inasaidia wagonjwa wa recover haraka. So we ensure the environment is peaceful and calm for the good recovery of the patient. So you just talk to her. If you have anything to ask, you just find me in my room there. Sawa, shukran sana daktari. Karibu.